Yanga walilalamika wakasema wanaenda kasi kutafuta alama zao 3, wanaenda kutafuta ushindi wao ambao wanaonekana walinyimwa na bodi ya ligi. Wakasema hawaamini bodi ya ligi, kwa walishtaki bodi ya ligi, wakashtaki Simba kutokana na mchezo ule wa tarehe 8 ambao ulipaswa kuchezwa dabi. Barua imerudi kutoka kasi kwamba kesi yao haina mashiko hasa. Kwa hiyo unaelewa vipi kuhusu kwanza hili swala la kasi na kesi ya Yanga? Of course, asante. Of course, kwa mimi jinsi ninavyoelewa, kuna kitu ambacho Yanga, kwa mtu yoyote mwenye kufikiria vizuri, asingeweza hata kama ingekuwa ni wewe ukapewa kwamba fanya maamuzi juu ya hili, sidhani kama ungeamua kwenda kule, kwa sababu kwanza tunaona hata katika masuala ya kawaida, hata katika issue za kawaida hizi hapa, unaweza kuwa unahitaji msaada labda TRA au wapi katika ofisi yoyote ya kiserikali, lakini uweze kutoka hapa ukaenda moja kwa moja, lazima utaanzia katika ngazi ya mwenyekiti wa mtaa, hakutambue kwanza wewe ni nani, uko kwenye mtaa wake, na utaenda na document ya kutoka kwenye mtaa ambao unaishi. Kwa hiyo kama unaweza kutoka hapa kwenda moja kwa moja wakati unajua unatakiwa upite kwa mwenyekiti, means kwamba umedharau huyu mwenyekiti au umedharau nafasi yake alionayo. Alisema ana imani na huyo mwenyekiti ambaye ndo akaona bora aende juu kwa juu. Ni sahihi, hauna imani. Basi kama hauna imani wange take time sana sasa wanasheria wa Yanga. Na hili nafikiri hata mwanasheria popote alipo kama yeye nafikiri hata yeye mwenyewe anajua. Lakini tuwezi kujua mle ndani kwamba labda ni changamoto ni yeye au labda alishinikizwa na management ya Yanga. Inawezekana tukawa tunamtolea mapovu sisi mwanasheria wa Yanga, lakini kumbe kuna shinikizo la uongozi ndani ya Yanga. Kwa sababu haiwezekani kwamba mmepanga kufanya jambo ambalo mnahitaji haki, lakini katika kuhitaji ile haki kuna vitu fulani ambavyo hamjakaa vizuri kujiridhisha, kwa sababu ile lazima mfanye assessment. Unapokumaliza lazima uhariri, irudie hata mara 10 kwamba hichi kitu kilichoenda ni sahihi, kwa sababu kule kasi lazima unatumia gharama kubwa. Kupeleka shauri kasi ni zaidi ya dola kadhaa. Sijui umeelewa, ni hela nyingi. Fedha ambayo inatoka kwenye management. Sijui umeelewa. Ina maana kama unapeleka shauri kasi alafu unatumia gharama kubwa, alafu shauri inarudi kwamba halina mashiko, ile haki uliyoidai au hujaifanikisha, means kwamba unatengeneza hasara kwenye management ya club. Kwa hiyo kitu ambacho wangetakiwa kufanya ni kitu kimoja. Kwa mfano kama wanasema kwamba kuna vifungu fulani ambavyo hawakuvifuata, sio, umeelewa? Kwa kama Yanga hawakuvifuata hivyo vifungu, kwa sababu tunajua anayesimamia masuala ya kisheria ni mwanasheria. Kwa kama mwanasheria yeye hakuweza kufanya hivyo, ambapo management yenyewe ya Yanga inamtegemea mwanasheria katika engo hiyo, ina maana anaonekana akafeli kabisa, kafeli kwenye hilo, kwa sababu haiwezekani kwamba unatengeneza kitu ambacho management inakutegemea alafu mwisho wa siku kitu kinarudi hakina mashiko, means kwamba umefeli. Mimi nafikiri anatakiwa kujitafakari katika hili. Yanga walipeka kesi kule, waliamini kwamba ile kesi ilikuwa na malalamiko ya fidia milioni 500, kwamba wangeweza kushinda kesi ile isingekuwa hasara kwao, maana kwa mimi kuna milioni 500 ingepatikana. Tunachokizungumzia ni vile vipengele ambavyo havikufuatwa. Vipengele ambavyo havikufuatwa kwenye ile taarifa ambayo walipeleka kasi. Kwa sababu shauri linaandaliwa na mwanasheria. Kama mwanasheria ndiye anaandaa shauri, means kajiridhisha na lile shauri na katoa go ahead kwenye management kwamba hili shauri tunakwenda kupata haki yetu. Kwa kama yeye alishauri management ya Yanga kwamba tunakwenda kupata haki, na mwisho wa siku ikaonekana kuna vipengele havikufuatwa na yeye ni mwanasheria, means anafeli. Hana sifa ya kuwa mwanasheria wa klabu kubwa kama Yanga. Umesema swala la shindikizo. Huenda tunaweza kusema mwanasheria pia aandae mambo. Huenda klabu ndio inaandaa afu inamwambia mwanasheria, kwa vile mwanasheria unabidi usaini na wewe utupelekee tu mzigo wetu kule unapopaswa kwenda. Ndio maana tumesema kwamba kama ni management ndio iliamua, basi hasara ni ya kwao, waikubali. Lakini kama ni mwanasheria ndiye alishauri management, kwa sababu mimi nimesema hivyo kwa sababu kwa mujibu ilivyo, jinsi kwa mujibu wa utaratibu wetu wa Tanzania jinsi ulivyo, unapokuwa na mwanasheria hata kwenye kampuni za kawaida, unategemea katika issue yote ya sheria inayohusiana na masuala ya sheria, huyo mwanasheria anatakiwa kuhusika na pia kuishauri management kuhusiana na swala linalokuwa linatajwa. Kwa hiyo swala la kudai haki yao Yanga, wao walikuwa sahihi. Lakini pia kama kwenda kule, kwa sababu inasemekana kwamba kwenda kule sio kosa. Kosa ni kwamba ni kukosewa kwa vile vipengele ambavyo hakutakiwa kuvifanya. Lakini pia
Yanga kama hawakuwa hawakuwa na imani na bodi ya ligi au na TFF, basi wangehakikisha wanarejea kwenye ile taarifa walioiandaa kwenda CAS ili wahakikishe isiwe na mapungufu, ili iweze kuwatengenezea njia nzuri ya kuweza kupata haki yao. Lakini kama hawakufanya hivyo na kama imeonekana ile imeonyesha kuwa ina mapungufu, ndio maana tunasema kwamba mwanasheria moja kwa moja kwenye hili kafeli anatakiwa kujitafakari. Lakini kama management yenyewe halishauri, lakini management ikashinikiza aidha kwa matakwa yao, basi na wao watakuwa na mapungufu, kwa sababu hili swala ni la klabu na klabu ile ni ya wananchi, wanaokuwa wanawakosea wananchi, kwa sababu mambo yaliyotokea pale ni mengi. Imagine afisa habari, ukimsikiliza afisa habari wa klabu ya Yanga anasema, alitoka akasema kabisa kwamba hatuwezi kucheza mchezo, hatutocheza na hatutacheza, sisi tunadai alama zetu 3 na fidia kwa hili, kwa sababu sisi tumepeleka timu na vitu kama hivyo. Lakini tulishangaa kwamba kwa nini Yanga wameamua kufanya hivyo wakati bodi ya ligi tayari wameshatoa taarifa ya kuahirisha mchezo kabla ya masaa 4 baadaye. Kwa hiyo tukaona kwamba ni namna gani. Kwa hiyo wakatoka nje wakaridhisha mashabiki kwamba bana, tucheze hatutacheza, tuko tayari tushushwe daraja, tuko tayari tupokwe hata alama zote tushushwe daraja, lakini hatutacheza mchezo. Haya, angalia, shauri limeenda CAS, limerudi maamuzi kwamba limetupiliwa mbali. Haya, limetupiliwa mbali, wafanyeje? Warudi TFF au bodi ya ligi. Haya, TFF inafanyaje? Ambao TFF hiyo ndio huna imani nayo, bodi ya ligi ndio huna imani nayo, wanafanyaje? Kitakachofanyika, Yanga achague aidha moja, akubali kucheza mchezo au akatae kucheza mchezo. Na bodi ya ligi imetoa taarifa rasmi baada ya ile shauri kurudishwa kwamba wanajiandaa rasmi, karibuni tu hapa watatoa tarehe ya mchezo huo wa dabi. Tusubiri na kuona kama watatoa, bodi ya ligi watafanya sehemu yao, watatoa tarehe ya mchezo, tusubiri kuona. Mimi nafikiri ni wakati sahihi ambao management ya klabu ya Yanga inatakiwa ku calm down kama wameona, kwa sababu ni jambo ambalo linazungumzika na jambo ambalo ni nzuri, kwa sababu kama wamerudi, ni nafasi yao sasa kutafakari kwamba twende bodi ya ligi, twende TFF ili sala lisuluhishwe. Kama kuna sehemu kuna makosa upande wa Simba wawajibishwe kwa mujibu wa kanuni na sheria za mpira wa Tanzania. Lakini Yanga pia na wao kama kuna sehemu walikosea wawajibishwe pia, kama ni faini watozwe faini, kwa sababu kama wewe unaweza kudharau mamlaka za ndani ambazo unatakiwa wewe zinakulinda wewe, zinalinda haki zako zote, unavuka unakwenda mbele, means kwamba umedharau nini? Umedharau umedharau taasisi ambayo inasimamia platform yako ambayo ulionayo. Kwa hiyo yoyote atakayebainika na kosa kwa hilo, kama endapo Yanga watapeleka shauri lao TFF, watarudi TFF au bodi ya ligi, na bodi ya ligi wakachakata au TFF wakaona kwamba Simba ana makosa au Yanga ana makosa, atakayebainika wajibishwe kwa mujibu wa sheria na kanuni za Tanzania. Hili swala la Yanga na Simba na bodi ya ligi lilionekana kwanza ishapita kwenye msingi wa busara. Tuliona paka waziri wa sanaa na michezo na utamaduni alikuwa ameshawaita viongozi wa timu zote na shirikisho la mpira la Tanzania wazungumze, ila Yanga bado waliweka msimamo, wakawa wamepeleka shauri CAS, limerudishwa. Unahisi kwamba Yanga labda wakipitia zile kanuni ambazo zilipaswa hasa wapitie huko China ambapo waliambiwa wapite na CAS, wanaweza kurudi kule na wakapata haki yao, ila tayari wajishana kwenye swala la busara huko kwa viongozi wa nchi kabisa? Hapa ambacho kinatakiwa kifanyike ni kanuni. Kanuni inabidi ifuatwe na sio busara tena, kwa sababu busara ilitakiwa huku. Kitendo cha mpaka waziri wa michezo wa sanaa, tamaduni na michezo kuwaita kwa ajili ya mazungumzo ilikuwa ni busara kubwa sana. Kiongozi mkubwa wa kinchi kama yule kuita kwenye kusuluhisha kwenye jambo lenu inakuwa ni busara kubwa na inakuwa ni nafasi kubwa sana. Kwa hiyo sasa kama Yanga wao waliona ile busara wasitumie, isipokuwa wafuate kanuni, nafikiri hata sasa maamuzi yafuate kanuni na si busara. Na CAS si kwamba wamekataa kusikiliza lile shauri lao la Yanga, hapana. Isipokuwa wanawaambia Yanga kwamba warudi kwenye mamlaka za kule nyumbani, wapitie kwanza, wakamilishe masuala ambayo yanapungua kwenye ile taarifa yao, ndipo itaweza kusikilizwa. Kwa hiyo Yanga watachagua moja, aidha warudi huku TFF warekebishe, wafate jinsi ambavyo wameambiwa, na huku itategemea kwamba TFF je, watawapokea na wataweza kuifanyia kazi yale ambayo wanayataka, basi wanaweza wakarudi CAS pia wakaendelea kuitafuta haki. Ila TFF wao walitoa agizo kwamba mchezo umeahirishwa. Kwa unahisi Yanga anadai nini hasa? Wakati wewe shirikisho walisema mchezo umeahirishwa. Sasa unahisi kwamba kweli kuna shauri linaweza likafanyika pale TFF ambao wakati wao kauli yao walisema tuliahirisha mchezo? Ndio maana tumesema kwamba hapa busara isitumike tena, itumike kanuni. Sasa kanuni zipi zitatumika wakati ikiwa tayari wao walisema tuliahirisha mchezo, tumizi mchezo ulifutwa? Yaani kuna msemo unasema kwamba akufuzaya kwa mitoka. Kwa Kiswahili cha haraka haraka ni kwamba Yanga wanajua kwamba CAS wanataka afanye nini. Yaani Yanga wanajua kwamba CAS wanataka Yanga afanye nini. Kwa hiyo Yanga cha kufanya
ambacho mimi naweza nikawashauri Yanga kama niko kwenye sehemu ya management ya Yanga, to calm down, turudi TFF, tumalize haya mambo to go, kwa sababu itachukua muda mwingi na inaweza kuwa disappoint hata wachezaji hata mashabiki, kwa sababu wanawachanganya. Mashabiki wanasema hivi, viongozi wanasema hivi, wanasheria wanasema hiki, kasi wanasema, TFF wanasema hiki. Ni kwamba ni kama vile wanaweza wakasababisha kuvuruga hata timu, wakati timu iko vizuri, iko compact, lakini endapo hatatumia busara wao Yanga watasababisha hata timu yao kuivuruga, kwa sababu ni wakati sasa sahihi wa kuona kwamba hata wao kuna sehemu walikosea, basi warekebishe, lakini pia wa calm down, wafuate hizi mamlaka ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Baada ya taarifa kutolewa ile jana, mwenyekiti wa bodi Steven Mguto aliojiwa moja ya redio akasema choka anafanya Yanga, si kwanza mimi nilicheka, nikaona kama wanafanya kituko. Sasa anashangaa mwenyekiti wa bodi anasema hivyo kwamba alijua tayari Yanga wameshakosea wanachoona kufanya kule kasi, au ni kwa sababu labda unajua taratibu, kanuni na sheria, kwa sababu kama anasema hivyo hatuwezi kujua kwenye interest zake labda kwa nini amesema hivyo, lakini Yanga wao wanahitaji haki ambayo walienda kuidai, ambapo waliona hawana imani na vyombo vya ndani, waende nje. Kwa hiyo kama wao wanaamini bado haki yao ipo, waendelee kuitafuta haki, lakini tunachokisema kwamba kwa hapa kwa taasisi za Tanzania zinazosimamia mchezo Tanzania, hapa busara haipo tena, zitumike kanuni. Tumike kanuni, kama mtu akagundulika na makosa awajibishwe kwa mujibu wa sheria, na sio busara tena. Au hili swala linacheleweshwa kwa sababu ya kwamba shirikisho la mpira lilitoa taarifa kwamba ule mchezo ulikuwa una masuala ya rushwa nini, vitu kama vile ambavyo vinabidi pia taasisi zingine za kinchi ziingilie kwanza, zije na majibu, ndo process zingine zifuate. Haiwezi kawa hivyo ambavyo tunataka sisi. Ndio maana taasisi zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria, michezo inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Ndio maana unaona Yanga baada ya kutengeneza hiyo nani yao, kupeleka hiyo shauri lao kupeleka kule, baada ya kupitiwa lile shauri limeonekana lina mapungufu, sawa. Kwa hiyo kumbe hata TFF kuona kwamba waliache, ndio maana umeona siku zote hizi hawajatoka kusema kwamba mchezo umepangiwa au labda nini. Tulikuwa tunajiuliza walio wengi kwamba kwa nini hawapangii mchezo tarehe nyingine, lakini wao pia unaona sasa hivi hapa wamepata nguvu baada ya majibu ya kasi kutoka. Means wana right ya kuweza kupanga tarehe ya mchezo. Kwa hiyo kama watapanga tarehe ya mchezo, mmoja wapo kati ya Yanga na Simba akashindwa kupeleka timu, basi atawajibishwa kwa mujibu wa kanuni.